na somo letu la upendo. Na mjua mwanangu alifundisha juu ya mmoja wa watoto wangu, alifundisha juu ya upendo kabla kubarikiwa wale walio ibada hiyo. Amen. Haleluya. Haleluya. Sasa ndio nipate watu watano walio kwenye hiyo ibada walijisikia na walielewa yale ambacho walijifunza kinawabariki sana. Kimbia kwa mara moja. Amen. Wewe ambaye uko ibada wakati mwanangu akifundisha kimbia kwa mara moja kama ulikuwa kwenye ibada na niambie ulijifunza nini. Na kitu gani kilikugusa moyo wako? Nataka watano, kimbia kwanza watano mje hapo mbele. Wapigie makofi wale watoto wangu. Yesu anawaambia kwamba kanisa hili sio la wasajesi, ni kanisa la Bwana. Haleluya. Basi nitakwambia wewe binafsi kitu gani ambacho kilikugusa na uliona ni kipya kwenye moyo wako. Sikieni. Sikia. Haleluya. Kumbuka huu ni mwezi wa kutegemezwa, na kwa hiyo nilikwambia ninafundisha masomo ya msingi sana. Na moja ya njia ya kujifunza ni kwa njia hii. Haleluya. Amen. Sawa, karibu. Tutakwambia jina lako na tutakwambia ni nini ambacho ulijifunza na ikiwezekana kama umekifanyia kazi ni nini kimetokea. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Thomas Tomic. Natokea G12 ya Mbezi Beach. Nashukuru Mungu siku ya Alhamisi tuliendelea na somo la upendo. Mtumishi wa Mungu alifundisha juu ya upendo kwamba unaweza ukawa unafanya vitu vingi sana, unaomba sana, unasali sana, lakini kama ndani yako hauna ule upendo, basi hicho kitu ni bure. Kiukweli mimi nimejifunza kwa sababu hata pale nyumbani na roho ambayo ilikuwa inanitembelea kwamba nikifanyiwa kitu au mtu akifanya kitu ambacho si kizuri, mimi nilikuwa siongei au akinikwaza, ilikuwa ninaweza nikanuna hata kwa wiki tatu, hata kwa wiki nne. Sasa nilikuwa naongea na mama yangu jana, akaniambia, mwanangu, naona hiyo roho bado inatembea na wewe na kitu si kitu kizuri. Kwa hiyo kama mtu amekukwaza, ni vizuri ukaenda ukaongea naye kwa upendo. Najua kibinadamu unaweza ukawa umekasirika, lakini mfano, namshukuru Mungu nilifanyia kazi na nimeona nguvu ya upendo. Jamani, tupigie makofi. Haleluya. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Unaona, upendo ni kitu kikubwa sana na ni top practical, a practical nzuri sana. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naitwa Jumanne Faustine Bulule. Niko jinsi ya pesa. Si siku ya Alhamisi mtumishi wa Mungu alitufundisha kuhusu upendo. Mimi nilivyoelewa na alipotufundisha, unaweza kukuta ndani mwa ya kanisa mtu hana kazi. Huo ni fursa, hapo unaona kazi labda hata nje huko. Mtu yupo ndani mwa ya kanisa, tunasali naye, unaenda kutafuta mtu mwingine huko nje. Huo si upendo. Waenda mimi uanzie ndani hapo. Mwana huyu au mama fulani amekuwa hivi, na uwezo wa kuweza kumrekebisha, maana hivi sio vizuri. Kwamba usiseme kwamba unapenda mtu wa mbali wakati hata huyu wa karibu ya onyesha upendo. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Namshukuru Mungu katika ibada ya Alhamisi nilijifunza kitu. Mtumishi wa Mungu alisimamia Yohane 3:16. Jinsi Mungu alipomtoa Yesu pale msalabani hata kwa yeye. Akaweka mfano kwenye maisha yetu. Mtu anaweza kawa amebarikiwa. Anaweza kawa amebarikiwa, amesikiwa kitu. Lakini anasubiri kila kitu mpaka kiharibike pengine, yani tuseme kile kitu kimebakia ni ziada. Alafu ndo anamtafuta mtu anampa. Ule sio upendo. Yaani kwamba una kitu kizuri lakini kimeshaisha, ndio unaenda kumpa mtu mwingine. Okay. Lakini upendo, hata kama una kidogo, ni kila kile uchote umpe jirani yako, huo ndio utakuwa upendo, kwa sababu kila kitu kitakuwa kinauma. Lakini kama unampa ile ziada ambayo umezidiwa, ndio unampa mtu mwingine.
kikubwa sio upendo. Kwa hiyo nilijifunza kitu kikubwa. Kumbe hata kile kidogo natakiwa nimpe mwingine. Hata kama ni kidogo mimi naona sitashiba, lakini ninapompa mtu mwingine ninatimiza ile kusudi la Mungu. Amen. Asante sana. Amen. Internet kichwa kilikuwa kinasemaje? Maana wewe sasa ni nimejifunza katika ibada ya Alhamisi juu ya upendo. Neno la Mungu linasema ukinipenda utazishika amri zangu. Kwa hiyo nilichojifunza ni kwamba pasipo upendo hatuwezi kushika amri za Mungu. Pasipo upendo, yani hatuwezi kutimiza yale ambayo Mungu ametuagiza. Kwa hiyo tunahitaji upendo zaidi ili tuweze kukiri au kuzishika amri za Mungu kwa wepesi. Basi hivyo inakuwa ni ngumu. Ukienda huko unateleza unasema lakini tutaokolewa kwa neema. Kwa sababu huwezi kuzishika zile amri za Mungu kwa sababu hauna upendo. Kwa hiyo tuwasisitiza mtumishi wa Mungu tuwe na upendo zaidi. Amen. Tuwapigie makofi. Mungiwe. Mbale makofi ayatoshi. Kwa unaweza kuona kwamba somo hilo lilikuwa zuri. La upendo ilikuwa ni somo kwa roho na muhimu. Na leo tunajifunza alama nne. Alama nne za upendo. Alama nne za upendo. Kwa wale ambao pengine ni mara ya kwanza tutakupa kwa kifupi ili tunapoingia kule ujumbe usiachwe mbali sana. Tumekuwa tunajifunza nguvu ya upendo, au power of love. Tumekuwa tunajifunza juu ya nguvu ya upendo. Paza sauti yako sema nguvu ya upendo. Sema tena nguvu ya upendo. Sema nguvu ya upendo. Haleluya. Na neno ambalo tumekuwa tukilisimamia ni kwenye Luka mlango wa 10 mstari wa 27 anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Sema na jirani yangu kama nafsi yako. Sema na jirani yangu kama nafsi yangu. Haleluya. Hilo ni neno ambalo tumekuwa tukienda nalo. Na lengo la somo hili, lengo lake ni kuweza kutumia upendo kumleta Mungu hapa duniani. Ndio lengo. Kwa sababu kwenye kitabu kile cha Yohana 3:16 anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Kwa hiyo utaona kwamba Yesu alikuja hapa duniani kwa sababu ya upendo. Paza sauti yako sema upendo. Lakini waraka kwanza Yohana mlango wa 4 ule mstari wa 17 utaona Biblia inasema katika pendo hili limekamilishwa kwetu ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Unasababisha uishi kama ambavyo Mungu anaishi kule juu mbinguni. Hakuna namna unaweza leta ufalme wa Mungu hapa duniani kama hauna upendo. Ndio maana utaona kwenye waraka kwanza hiyo wa Yohana anasema kama alivyo yeye ndivyo tulivyo sisi hapa duniani tukiwa na upendo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Na nikakwambia ya kwamba mtumishi mmoja wa Mungu alisema ni kwa njia ya upendo upendo ni kama boti au kama meli ambayo inaweza kutusaidia kuvuka kila aina ya magumu kwenye maisha yetu. Magumu kwa mfano kijana wetu ametoka kusema hapa ndugu yetu hapa Tomiki
anasema alikuwa anafanywa vitu lakini anavibeba muda mrefu. Inawezekana ni kweli yule ambaye upande wa pili alikukosea kweli. Lakini unapozidi kubeba muda mrefu anayeumia sio yule. Unayeumia ni wewe ambaye umetendewa na beba. Sababu yule pengine anaenda hata asijui kama alikukwaza. Lakini upendo unamrudisha kuvuka, ni kama meli inamvusha. Sasa hawezi tena kubebana na yale mambo. Si kwa sababu atafanyiwa, lakini kwa sababu anayo meli ya upendo. Hebu sema meli ya upendo. Haleluya. Na ndio maana kwenye Wakorintho wa kwanza tulisema kwenye mstari wa 13:13, Korintho wa kwanza mlango wa 13:13 anasema, basi sasa inadumu imani, tumaini na upendo. Haya matatu, katika hayo lililo kuu ni upendo. Sema lililo kuu ni upendo. Bwana asifiwe. Anasema basi inadumu imani, tumaini na upendo. Katika hayo matatu, yani upendo, tumaini na imani, katika hayo matatu lipi ni kubwa? Biblia inatuambia hapo, Paulo anasema upendo inazidi imani. Na ndio maana pale yule anasema hata unaweza kuwa na imani ya kuhamisha milima. Unajua kuhamisha milima, unaweza kuwa, anasema hata unaweza kujitoa hata ukajichoma moto. Au ukatoa vitu vyako vyote. Na hii upendo sio ni zaidi ya kutoa. Upendo inaangalia nia yako ya ndani. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana sasa Biblia inasema kwenye Warumi 13 mstari wa 8, siwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ametimiza sheria. Biblia inatuambia pale kwenye ile Luka 10:27, mpende Mungu kwa akili zako, nguvu zako, mawazo yako, uwezo wako wote, mali zako, lakini mpende jirani yako kama nafsi yako. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Na ndio maana hapa anasema unapoanza kupendana unakuwa umetimiza maagizo ya Mungu. Unakuwa umetimiza sheria ya Mungu. Sema haleluya. Sema haleluya. Na ndio maana ukiangalia ile amri 10 Yesu alizosema, alisema zinafupishwa kwa maneno hayo, kwa neno hili moja, upendo. Kwamba unataka kutimiza au unataka kwenda mbinguni au unatamani Mungu awe upande wako, lakini anasema hayo yote yatatimizwa baada ya wewe kukaa kwenye upendo. Upendo wako na Mungu na upendo wako na jirani. Mekebe zako kumwambie, upendo wangu na wewe. Sema upendo wangu na wewe. Haleluya. Kwa hiyo upendo ni nini? Upendo ni nini? Upendo ni nguvu halisi. Ni nguvu halisi. It's a most powerful emotion. It's a really emotion. Ni nguvu halisi inayopatikana ndani ya mtu, inayomsukuma mtu kutumia au kutokutumia fursa zake kwa ajili ya kusaidia wengine na kufanya cha Mungu. Ni hisia halisi inayoishi ndani ya mtu. Upendo nini? Ni hisia halisi, ni msukumo halisi unaoishi tena wa nguvu, unaoishi ndani ya mtu, ambao unamsukuma kutumia au kutokutumia fursa au zile hazina au nafasi alionayo au yale anayoyamiliki, kutumia au kutokuyatumia kwa ajili ya Mungu na kwa wengine. Na ndio maana upendo ni zaidi ya maneno. Upendo ni matakwa ya moyo yenye kulenga kufanya yote yaliyoagizwa na Bwana. Ni matakwa ya moyo. It's a spiritual desire. Matamanio ya moyo. Mtu ambaye amebeba upendo, kuna upendo wa pale nimesema kufanya au kutokufanya. Nikiwa namaanisha kwamba unapokuwa hujafanya, hapa una upendo. Unapokuwa umefanya,
hapo upendo huko kazini. Tuoneke maelezo hiyo vizuri. Kuzali ni kitu cha hisia. Kinaweza ukiona unafanya ujue ni upendo uliokataa. Ukiona umefanya ujue ni upendo huko kazini. Lakini uweze sema kwamba upendo labda ni kitu ambacho inapaswa ukipata maana. Kinaishi. Shika kifua chako sema upendo uko ndani yangu. Sasa kwa nini haujidhihirishi wakati mwingine? Ni kwa sababu umefanya maamuzi. Kwa sababu kupenda ni maamuzi. Unaweza amua kupenda au kaamua kutokupenda. Ni maamuzi unaweza kuyafanya. Ni matakwa ya moyo. Upendo ni zaidi ya maneno. Na ndio maana sasa kwa nini tunajifunza, si kwa sababu nani, kwa nini tunajifunza somo la upendo? Moja ni tuweze kutimiza matakwa ya Mungu. Kuna sababu nani kwa nini tunajifunza juu ya somo la upendo? Kwa nini tunajifunza? Kwa sababu moja, ili tuweze kutimiza mapenzi ya Mungu. Kile Mungu ameagiza. Maandiko yanatuambia kwenye Yohana 14:15, anasema mkinipenda mtashika amri zangu. Mkinipenda mtashika amri zangu. Yohana 14 ule mstari wa 15. Yohana 14 mstari wa 15. Kwa hiyo upendo utakusukuma kufanya yale ambayo Mungu anayasema. Haleluya. Kwa nini? Kwa nini upendo? Kwa sababu upendo unafanya Mungu ajidhihirishe. Hakuna namna wangapi wangetamani Mungu ajidhihirishe kwenye maisha yao. Hakuna namna Mungu anaweza ajidhihirisha mpaka umeingia kazini kwa upendo. Mpaka umeingia kazini, wewe nikwambie, kila mtu anaweza kupenda. Na kila mtu anaweza kukosea. Kila mtu anaweza kukosea. Na ndio maana Biblia inatuambia wakati tulikuwa wenye dhambi, tulikuwa bado wenye dhambi, Kristo akafa kwa ajili yetu. Alijua kabisa kwa viwango vya kile ambacho anataka sisi tukifanye, atakavyofikia. Sisi tulipaswa kuuawa, tulipaswa kuhukumiwa. Lakini upendo, Mungu akaangalia akasema bado nampenda mwanadamu. Nitaenda kumtafuta. Ndipo akamleta Yesu. Haleluya. Ninachotaka kuambia hapo ni nini? Upendo ulidhihirisha ukuu wa Mungu. Leo hii tunamjua Mungu kwa sababu upendo ulitangulia kwanza. Kwenye kitabu kile cha Yohana 14:21, Yohana 14:21 anasema, azipokeaye amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Okay? Yeye afanye nini? Anipendaye. Alafu anasema, naye anipendaye mimi atapendwa na Baba yangu. Nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Unaona hilo neno? Ungetamani kuona Mungu akijidhihirisha kwenye kazi yako, kwenye shughuli, kwenye familia? Lazima upendo utangulie. Anasema ukimpenda Mungu, ukapenda yale ambayo anaagiza, manake mpende Mungu na mpende jirani yako kama nafsi yako. Anasema Baba atatupenda. Mungu atakupenda. Alafu kama haitoshi, anasema nami nitampenda. Kwa hiyo utapendwa na Mungu Baba. Utapendwa na Yesu. Alafu anasema na kujidhihirisha kwake. Japo utakuta kuna vitu ambavyo wengine wanavitafuta kwa nguvu ili kuvipata au vipate. Lakini wewe kwa sababu ya upendo wa kupenda Mungu unavifikia kwa haraka sana. Haleluya. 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 Wangapi wanatamani Mungu ajidhihirishe kwenye maisha yao? Anza upendo. Unapoanza kuonyesha upendo jirani yako. Ukianza kuonyesha upendo kwa watu ambao unaishi nao ndani ya nyumba. Ukianza kuonyesha upendo kwa watu unaofanya nao biashara. Kitu kinachotokea, utaona Mungu akijidhihirisha kwenye maisha yako. Ninakuombea kuanzia leo, utaanza kuona udhihirisho wa Mungu katika jina la Yesu. Mungu akajidhihirisha kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Namba 3, kwa nini tunajifunza upendo? Kwa sababu
tunatamani Mungu hawe pamoja nasi, uwepo wa Mungu uwe pamoja na sisi. Upendo unafanya Mungu awe pamoja na sisi. Angalia kwenye Yohana 10:23 anasema nini? Yohana 10:23 anasema, mtu akinipenda atashika neno langu, na Baba yangu atampenda. Alafu anasema nasi tutakuja kwake na kukaa naye. Hii ya juu ya 21 anasema nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Kujidhihirisha sio kukaa. Kujidhihirisha wakati mwingine inatokea mara moja, lakini ukiwa na upendo Mungu anakaa. Wow. Sema wow. Ghafla Mungu anakuwa kwenye maisha yako, kwenye nyumba yako, kwenye familia yako. Ghafla Mungu anakaa kwenye kikao chako, anakaa kwenye ndoa yako. Upendo ukitangulia unafanya Mungu anafanya sehemu yako kuwa makao. Haleluya. Lakini sio tu, namba 4 ni kwamba Mungu sio tu anakaa kwenu. Angalia Yohana mlango 15 mstari wa 10 anasema, ukizishika amri zangu utakaa katika pendo langu. Alafu anasema kama vile nami nilivyoshika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Kwa hiyo sio tu kwamba Mungu anakaa kwetu, lakini na sisi tunakaa kwake. Ghafla unaanza kuishi kwenye pendo la Mungu. Haleluya. Na mimi nakwambia hakuna kitu kikubwa kama hicho. Pale unapoanza, Mungu anapotangulia hatua yako. Hatua yako. Kuna wakati mwingine, wakati unapokaa kwenye pendo la Mungu, hata kama hujalia, mimi unapowaza hitaji fulani, Mungu anaingilia kati. Kwa sababu Mungu anakupenda kiasi kwamba asingependa upate usuni. Kuna mtu anaelewa nachozungumza. Moja, nilikuwa nimekaa kwenye maombi na nilikuwa na jambo fulani nimekutana nalo limetoa machozi. Nikasikia Mungu ananiambia, "Nuka, nenda." Kile nini kilikuwa kimetokea? Ni upendo ulikuwa kazini. Sababu kama asingekuwa ananipenda, lile jambo ningeendelea kukaa kwenye meza yangu na kuinama pale na kutoa machozi na nini. Wakati naanza tu ninang'ang'ana, machozi yanaanza kutoka. Kwamba inawezekana vipi jambo hili katokea? Ghafla Mungu ananiambia, "Inuka, nenda nyumbani." Kwanza nikafikiri nyumbani labda nitakuta shida. Kumbe nikaenda kukuta hamna shida yoyote. Mungu alichukua na lenga, alikuwa na lenga nisipate uzuri. Ninakuombea Mungu ukakae kwenye pendo la Mungu katika jina la Yesu. Ninakuombea ukakae kwenye pendo katika jina la Yesu. Namba 5, kwa nini tunakaa kwenye pendo? Angalia kwenye Efeso 5 mstari wa 11 na mstari wa 15. Anasema msishiriki katika matendo yasiyofaa ya giza, bali yafichueni. Mstari wa 15. Basi mwe waangalifu jinsi mnavyoishi. Msiishi kama wapumbavu, bali kama wenye hekima. Kwenye mstari wa 11 anasema msishiriki katika matendo yasiyofaa. Isi, unapoanza kutembea kwenye upendo, tano ni kwa sababu unataka usianze kuishi kama mtu ambaye sio Mkristo. Kwanza kutenda matendo ambayo ni maovu. Buka kule anasema mkinipenda mtashika amri zangu. Ghafla ndani yako kunaingia hamu, unaanza kutamani kuwa mtu mwema katikati ya jamii unaoishi, katikati ya siasa, katikati ya familia, katikati ya ndoa. Unaanza kufikiria, kabla sijafanya kitu hiki kwa mume wangu, kabla sijafanya kitu hiki kwa mke wangu, hivi ninatakiwa kufanya nini? Yesu amefanya nini? Kwa hiyo unaanza upendo unapoanza kutangulia ndani yako, unakufanya uanze kuishi maisha halisi ya Kikristo. Halo. Basi muwe waangalifu jinsi mnavyoishi. Upendo unakufanya
kufanya kuwa mwangalifu na kuishi. Ni ndani ya upendo unakufanya uweze kukaa vizuri. Haleluya. Namba sita, kwa nini upendo? Upendo una wewe kuonyesha hapo kwenye kitabu cha Efeso mlango ule wa 5 alafu angalia mstari wa 19 na 21. Anasema zungumzeni kwa maneno ya zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, mwimbieni Bwana nyimbo na zaburi kwa shukrani mioyoni mwenu. Angalia mstari wa 21. Kila mmoja amstahi mwenzake kwa sababu ya heshima mlionayo kwa Kristo. Kila mtu neno kustahi, upendo unakufanya uweze kuwa na tabia ya kustahi mwenzako. Neno kustahi manake ni kufunika. Kumstahi manake ni kumfunika. Kama kulikuwa na jambo ambalo pengine ilikuwa lingeweza kumwathiri na wewe labda uko kwenye nafasi nzuri, unatumia hiyo nafasi nzuri kuona namna ya kumstahi asipate hiyo jambo ambalo lingeweza kuipata. Sasa umesikia mwalimu aliyefundisha Alhamisi anazungumzia namna gani wewe unaweza kutumia upendo kufanya kitu kwa yule mtu mwingine. Unakuwa na mtu hapa, unatokea fursa fulani, lakini wewe unatumiaje upendo ili uweze kutumia hiyo fursa unayo kumstahi huyu mwingine ambaye yuko pale. Leo hii Mungu akupe hiyo neema. Mungu akupe hiyo neema ya kustahi katika jina la Yesu. Namba saba, upendo unakufanya usiwe mlipa kisasi. Angalia kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 12, tutasoma mstari wa 17 na kuendelea. Warumi mlango wa 12 mstari wa 17 na kuendelea. Anasema usilipe ovu kwa ovu, bali zingatieni mambo mema mbele ya wote. Kadiri inavyowezekana kwa upande wenu, muwe na amani na watu wote. Sura 19. Wapenzi wangu, msilipize kisasi, bali mwachieni Mungu jambo hilo. Maana maandiko matakatifu yanasema, kulipiza kisasi ni shauri langu, mimi nitalipiza, asema Bwana. Sura 20. Zaidi hayo maandiko yanasema, adui yako akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mpe kinywaji. Maana kwa kufanya hivyo utafanya apate aibu kali kama makaa ya moto juu ya kichwa chake. Usikubali kushindwa na ubaya, bali ushinde ubaya kwa mema. Nasoma lugha ya Biblia, maandiko ya Biblia Agano, mimi lugha naita lugha mpya. Bwana asifiwe. Lakini anasema usikubali kushindwa na ubaya, bali ushinde ubaya kwa mema. Mabibi na mabwana, ni upendo unaofanya usiku unapanda kuishi katikati ya jamii kukosewa kitu cha kawaida. Kwa sababu watu wa wapo, kuna watu wa shetani, kuna watu wa Mungu lakini hawana maarifa, kuna watu wa Mungu wana maarifa lakini hawataki kuyafanyia. Kuna katikati, yani unapokaa kwenye jamii yoyote, labda ni kazini, kwenye ofisi yako, au sehemu nyingine yoyote, utakutana na vitu vingi ambavyo ni vya makwazo. Shinda ubaya kwa kutumia dawa ya wema. Haleluya. Usianze kwanza sema namna gani nitamkomboa yule, namna gani nitamsambaratisha yule. Moja ya kitu ambacho katika jamii tunaiona katika siku za leo ni mtu kuvizia mwingine ili apate kitu cha kumhukumu. Huo sio upendo. Upendo utaona namna gani nitamsaidia huyo mtu asifanye makosa. Ukiwa kama bosi, usitumie nafasi yako kuanza kuvizia. Pengine ni kweli umeona labda namna fulani haiko vile unataka awe. Sasa usianze kufikiria njia gani utafanya ili huyu mtu nimpate na makosa. Sasa utayapata. Kila mtu ana mama na mapungufu. Ndio maana tulikimbilia ndani ya Yesu. Haleluya. Wangapi wanasema tulikimbilia ndani ya Yesu na tukapata kimbilio? Ni kweli. Kila mtu ana mapungufu, lakini unapoenda kwa Yesu, Yesu anayafunika. Sasa mtu anapotokea mbele, kama hujamwazia jambo baya, anza kuwaza namna gani utamfanya awe bora. Kwa hiyo maneno yako yatabadilika, mawazo yako yatabadilika.
hisia zako zitabadilika, kila kitu kitabadilika. Lakini ndani yako ukianza kuanza tofauti, unjue hata maneno yatakuwa tofauti, unjue hata mawazo yatakuwa tofauti, kila kitu kitakuwa tofauti. Na ndio maana Martin Luther mmoja ya uhubiri aliwahi kusema ya kwamba unaweza uwezi zuia ndege kupita juu ya kichwa chako, lakini unaweza kuzuia asitue juu ya kichwa chako. Hii inamaanisha nini? Unaweza kuwa unapata mawazo mabaya kuhusu kufanya kitu kibaya, lakini acha yapite juu. Fanya namna hii, fanya namna hii, sema acha yapite juu. Yes. Ukiona anataka kuja kwako, tumia damu ya Yesu, pamoja na mawazo katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi. Sababu shetani angependa kukuonyesha vitu fulani fulani, atanidonoa, atadonoa pale, labda ni wewe ni mkaka au ni mdada, ataanza kukuonyesha. Yaani ukitaka kujua mapungufu kwa mwingine, shetani atakuonyesha ili apate sababu usiwe na ushirika na yeye. Anacholenga ni kuwatenganisha. Halo. Lakini ukianza kumwangalia mtu katika upendo, utaona katika mizani. Je, katika mema na mabaya aliyomtendea, pengine anamtendea jambo moja au mawili, lakini kuna mengi mema aliyowahi kuyafanya. Na shetani ni mbaya, huwa anaweza kuonyesha mabaya mawili ya kazini 98 mema ambayo Mungu alimtumia huyo mtu kuyafanya kwangu. Tunamtambia na chezungumza hapa. Kabla ya kwanza kufikiri baya, fikiria kuna jambo jema aliwahi kulifanya kwenye maisha yako. Ningeweza kumuuliza, hivi wewe uliwahi kumtendea jema kwa maisha yako? Ndio kile wewe wa pili muulize, uliwahi kutendea jambo jema kwa maisha yako? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ninakuombea Mungu akupe neema kuanzia leo. Ukatende mema katika jina la Yesu. Ninasema ukatende mema katika jina la Yesu. Namba nane, kwa nini upendo? Kwa sababu upendo una tabia ya kufanya jambo ambalo huwa halisauliki. Angalia kwenye kitabu cha Marko mlango wa 14 mstari wa 3 mpaka 9 anasema Yesu alikuwa Bethania nyumbani kwa Simoni mkoma. Alipokuwa mezani akila chakula, mama mmoja alikuwa na chupa ya alabasta yenye marashi ya nado safi ya thamani kubwa. Alikuja akaivunja hiyo chupa au akaifungua hiyo chupa, akamiminia Yesu yale marashi kichwani. Wengine wanasemaga miguuni, lakini hapa inasema kichwani. Baadhi ya watu waliokuwa hapo wakakasirika, kwa sababu hayo mafuta yalikuwa ni ya gharama sana ilikuwa. Na huyu mwanamke inaonekana alikuwa ni kahaba, alafu ameingia kwenye nyumba ya huyu mtu wa heshima anaitwa sana. Hao wote wamemkaribisha, hakuna alikuwa amemfanyia Yesu hivyo. Lakini angalia mstari wa 4, baadhi ya watu waliokuwa hapo wakakasirika, wakajisemea, kwa nini kupoteza ovyo marashi haya? Alafu anasema yangeweza kuuzwa kwa fedha kiasi cha dinari 300 wakapewa maskini. Wakamkemea mama huyo. Lakini angalia mstari wa 6, Yesu akamwambia, mwacheni, kwa nini mnamsumbua? Amenitendea jambo jema. Amenitendea jambo jema. Sema amenitendea jambo jema. Mstari wa 7, maskini mnao daima, mnaweza kuwasaidia wakati wowote mnaopenda, lakini mimi sitakuwepo pamoja nanyi daima. Yeye amefanya alivyoweza, anaupaka mwili wangu marashi kuutayarisha kwa mazishi. Nawaambieni kweli, popote ulimwenguni habari njema itakapohubiriwa, kitendo hiki alichokifanya kitatajwa na kukumbukwa na yeye. Mabibi na mabwana, upendo unafanya usisaulike. Wakapo wanatamani usisaulike katika dunia hii. Ni pale utakapoanza kutembea
lazima upendo utangulie. Hello. Huyu mama alichukua kitu cha thamani akaenda kumpa Yesu. Hawa watu akasirika. Na siku zote iko hivi. Unapoanza kutembea na upendo kuna watu wengine watakasirika. Watakuja na ule ufahamu wao, wao ule ufahamu wao ufikiri wao. Hello. Hello. Yesu akasema, huyu amenitendea jambo jema. Haleluya. Upendo unamsukuma mtu kutenda jambo jema. Unaweza tenda jambo jema kwa mtu. Kuna mtu, kuna familia moja, sitaitaja jina, ndio walinisomesha, ni wa Marekani. Walinisomesha mimi. Masomo ya miaka minne. Kila mara kuna wakati huwa tunawaambia, mke wangu anambia, ni lini tutalipa deni? Unaweza ukatendewa jambo jema likaacha alama ya kudumu kwenye maisha yako. Wale ni wazee sasa wako kule Marekani. Wao kuna wakati nawaandikia nawaambia, are you still there? Mnaendeleaje? Waliweka alama. Mimi sina uhusiano na wao, hatuna rangi zinazofanana, hatuwezi kukutana. Tukutana kule Kenya, nikaenda kuhubiri. Wakanipenda, wakasema ungependa kwenda chuo. Ndani ya upendo wakanilipia. Yani walikuwa wananichukulia kama mtoto wao. Mpaka leo wanataka sana. Wasana. Wakanilipia hela ya chakula, ya malazi, ya nini, mpaka usafiri. Si kwa sababu walikuwa matajiri. No. Na nyinyi walikuwa watumishi wa Mungu. Ndio Marekani walikuwa missionary. Lakini ambao katola kutana walikuwa wametumwa kule Kenya. Mkiaki alikuwa ni mwalimu. Lakini upendo uliacha alama ya kudumu kwenye moyo wao. Na mimi na Bwana unaweza acha alama ya kudumu unapoingia kwenye upendo. Haleluya. Simama pale kwa miguu yako. Alhamisi tutamalizia hizo alama tatu. Haleluya. Unaweza kutenda. Unaweza kufanya. Yaani yangu kufikiria mwakani
nitamani kufanya nini? Mimi nafikiria yani Mungu akiniwezeshe ni nisomesha angalau moja kwenda chuo cha Bible. Angalau siwezi kukipata, you know, au nitakitumia nitakikosa kabisa, bado nitakitumia na bado nakuja fanya jambo lote la maana. Kuna watu ambao, kuna fahamu mmoja amesomesha wewe, unajua kuna watu wanasema kwa sababu anakuja kanisa kubwa, kwa hiyo anatumia hiyo, wale walioko pale wale wanasomesha, amesomesha zaidi ya watoto zaidi ya 80 wale wameshika nani school fees vioni, yeye anaenda anatafuta na watu marafiki zake wanamlipia, lakini ghafla amesomesha zaidi ya watoto 80. Ni rahisi sana kusema ah, yule kwa sababu yuko jirani. Sio kweli, sio kweli, sio kweli, sio kweli. Hello. Na sio kweli kwamba anasomesha hivi waje wamlipi, tena wengine hata labda hawakumbuki hata kuna gani ananiambia hawa niliosomesha hata wengine hata nikawa wameshani sana. Upendo hautazamii kwamba huyu mtu uliyemtendea atakulipa chochote, ila kwa sababu unataka Mungu ajidhihirishe. Mungu anajidhihirisha kwenye maisha yetu kutoka katika jina la Yesu. Wangapi wanampenda Mungu? Hapo anasema upendo linapimwa kwetu katika Roho Mtakatifu. Nataka unyanyue mkono wako juu, lia mbele za Mungu. Unaweza piga magoti, unaweza kutembea, unaweza kupaza sauti yako. Mwambie Mungu Roho Mtakatifu ajaze pendo. Anasema alini. Yaani Mungu amejidhihirisha kupitia pendo alilomimina kwetu kupitia Roho Mtakatifu. Wakati anatamani mamiminiko ya upendo wa Mungu ndani ya mioyo yao. Jiunganishe na Roho Mtakatifu. Paza sauti yako, anza kuomba mbele za Mungu. Sema maneno haya. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, katika neno lako ulisema ya kwamba na tumaini nilonalo aliwezi kuaibika, aliwezi kutayarishika, aliwezi kuaibika kwa maana ya pendo lako, kwa sababu ya pendo lako, maana limekwisha mininwa kwenye moyo wangu na Roho Mtakatifu. Leo hii nimekuwa naaibika kwenye maisha yangu, kwenye vitu vyangu, kwenye shughuli zangu, kwenye kazi zangu, kwenye mambo mbalimbali. Nimekuwa naaibika kwa sababu sina upendo wa kutosha. Mimi ni mwanadamu, ninahitaji neema yako. Ninaomba unisamehe pale ninapokupenda inapotakikana. Ninaomba unihurumie. Ninaomba unitakase. Kwa damu ya Yesu, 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 ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase, ninaomba
Simama kwenye madhabahu hii, hawatasimama kwa
jina la Yesu Kristo. Amen. Oh,